Na nimlete kwenu referee on the stage, Mr. Meneko, ready on the stage. Na tayari ninawaleta mabondia watakao kamilisha mchezo kwa siku ya leo, na ndio watakuwa ni waburudishaji wa mwisho. Naye namleta from the red corner, Khalid Kalama, 51.4 kilogram. From red corner, Khalid Kalama, ndiye ambaye anaingia ulingoni sasa hivi, na referee atamkagua na kuona kama yuko sawa, na kisha baadaye nitamleta kwenu, na refa ananiambia mambo ni salama, basi nimlete kwenu mpinzani wake. Mpinzani ni Mohamed Hassan, blue corner, 51.4 kilogram, ndiye ambaye anaingia ulingoni kwa sasa. Nao wataonesha mambo yao pamoja na Khalid Kalama. Kumbuka kabisa mashindano haya yanakufikia mubashara kwa udhamini mkubwa wa Azam Sports, Hazania International School, Mashallah Security, na wote kwa pamoja wanatuwezesha kukufikishia matangazo haya pale ulipo. Na bila shaka kwa kupitia runinga yako Azam Sports 2 unaweza kushirikiana na kuungana nasi mubashara kutoka hapa PTA Dar es Salaam, Tanzania, for the first time in history. Mchezo wa siku ya leo tutakuwa na rounds 4. Each and every round itakuwa na dakika 3, na unless one surrender on the way, otherwise kazi iendelee. Tunarudi kwenye ring tukiendelea kubakia hapa PTA 77 Dar es Salaam katika maonesho ya mashindano ya sanaa ya michezo, All Martial Arts Games 2021, mbashara kupitia Azam Sports 1 HD. Na amekwisha anza kwenye ring pale. Tutampata mshindi kwa pointi ama tutampata kwa KO. Kwenye red, Khalid Kalama, bukta nyeupe ile na gloves nyekundu, lakini blue corner ni Mohamed Hassan na bukta nyeusi. Sasa hivi kijiti amepokea Aidan Mlimila, amekwenda kupata mapumziko kidogo. Hamis Mwaitai, na makarobo, tuko kwenye unaweza kusema ni main event, kwa maana event ya mwisho ambayo inakwenda kukamilisha haya mashindano kwenye upande wa boxing, kwenye fight ambayo inawahusisha Khalid Kalama dhidi ya Mohamed Hassan. Tazama hapo, ni mabondia ambao wanacheza kwenye stance tofauti. Ukimtazama huyu Khalid Kalama ambaye anatokea kwenye kona nyekundu, sio? Yes, anacheza kwenye southpaw. Ndio. Na Mohamed Hassan yeye anacheza kwenye orthodox. Mambo kitaalamu haya. Naam, kwa ni vita. Natambua kwa hatua mguu gani umetangulia mbele, sio nini? Naam, na mtu wa southpaw anatanguliza mkono wake wa kulia na mguu wake wa kulia mbele, na jabu yake inakuwa ni mkono wa kulia, huku left ndio mkono ambao una nguvu zaidi, na kwa upande wa orthodox mguu wake wa kushoto na mkono wake wa kushoto unakuwa uko mbele. Kwa hiyo mtu orthodox right hand yake ndio silaha yake kubwa. Hapo sasa ni style mbili tofauti katika mchezo mmoja. Naam, na kwenye kawaida naturally unasema mtu wa southpaw anapokutana dhidi ya orthodox mara nyingi huwa anakuwa na advantage zinapita kwa sababu ya zile angles za kushambulia. Hii mpeleka Mohamed. Shajaribu naye Khalid. Mpeleka Mohamed hajafika, Khalid mpeleka hajafika. Mohamed Hassan anazipeleka, lakini anazigadi vizuri sana Khalid Kalama. Kalama anazidi kugadi. Anahesabu tu, bila shaka anatuza pumzi. Naam, na yes. Ni raundi ambayo kwa kiasi fulani imeanza slow kidogo. Tahadhari imekuwa kubwa sana. Ukitazama mabondia wote wawili wanachezea kwenye umbali mkubwa, hakuna hata mmoja ambaye anajaribu kuingia ndani.
kupiga akiwa ndani kabisa. Wote wanapiga wanatembea, wanapiga wanatembea. Alidi amemvaa Mohamed. Mohamed anatafuta Alidi. Mwisho wa raundi ya kwanza imeisha. Kwanza kati ya Khalid Kalama akiwa na kilo zake 51.4 naye Mohamed Hassan naye akiwa na kilo 51.4. Watakuwa na dakika moja ya mapumziko na baadaye tutaenda katika raundi ya pili, maana mpaka sasa kila moja anasema hapana, hapana, hapana. Hili bota mwisho na haiwezekani, mimi ndiye lazima nibaki kwenye hazard. Kwa hiyo kila moja ameendelea kutetea nafasi yake. Nasi tunasubiri tuone raundi ya pili itatuambia nini kutoka hapa kote Dar es Salaam Tanzania. Meshagawana kona zao kama kawaida, huku wakipata maelekezo kidogo kutoka kwa second. Naam sana, second out of the ring. Second out of the ring ya pili. Round 2. Alidi Kalama huyu mesuka na mabutu juu. Na hii ni round ambayo sasa tunataka tuone ule ufundi wa walimu, kwa sababu round ya kwanza mara nyingi wale wasaidizi au seconds wanatumia kusoma mchezo na kubadilisha bondia wao. Kwa hiyo nini ambacho walimu wa kona zote mbili wametuletea kwenye ring? Peleka nashambuliwa Halidi. Halidi ameshapelekewa moto. Ameshatikiswa tikiswa Halidi. Anapelekwa tena lakini bado na gadi. Anashambuliwa Halidi, imepata shoti pale. Mohamed Hassan bila shaka second zake amefanyia vizuri kazi yale ambayo ameona mwanzo. Amekuja na mashambulizi na nimependa namna ambavyo anapiga combination zake. Anapiga kwenye tumbo, anapiga juu. Yes. Na maana anaonekana kuwa na hand speed nzuri kidogo kuliko mpinzani wake. Yes, anatafutwa pia na Mohamed, kitu ambacho kinamwezesha kupiga ngumi nyingi kwa maana combination. Yes. Anapiga chini kwenye tumbo, anakwenda juu, anapiga juu, anarudi kwenye stance yake. Ndio, imeenda ile point ile. Nataka pausoni tu. Naam, ingawa Khalid Kalama nimependa namna ambavyo kuna muda anatumia jab yake vizuri sana, lakini bahati mbaya hajawa consistent kwenye matumizi ya jab. Labda anatumia vizuri baadaye anayeshusha jab. Kitu ambacho kinamruhusu mpinzani wake Mohamed Hassan kujaribu kuclose the distance na kujaribu kuingia ndani. Ni raundi ya pili, ni pambano la raundi 4. Unaona hiyo jab ya Khalid Kalama. Ana jab nzuri sana lakini bahati mbaya haiko bize muda wote. Haya, amemvamia. Kuna muda anayeshusha. Majaji wataona wao wenyewe. Na mtazamo hiyo jabu ya Khalid Kalama. Hiyo jaribu kumtafuta lakini score nzuri. Amescore Khalid pale. Naam. Piga mahesabu, kila mmoja anafikiria mwenzake. Amekuwa na discipline kidogo. Ehe, anambana kwenye kona kule, nini kitafuata? Ehe. Ehe. Imeenda, imekataliwa, zinakataliwa. Hey, imefika. Halidi amefikishiwa pale. Hiyo na tafuta nyingine imefika, wamerudishana. Chuma chikoli moto. Ngoma ya wakubwa hii, watoto wakai. Jamaa vionyeshi kukata upepo sana, ila muda mwingi vinaonekana vinalinda tu. Kwenye boxing, au sanaa yote ya mapigano, pumzi bwana ni kitu muhimu sana. Kama unakosa tanki ambayo liko full, ni ngumu kuweza kupigana. Ni ngumu. Unaweza kuwa una skills, una kila kitu, lakini kama hauna tanki ambayo limejaa, yes, ni ngumu kuweza kupigana. Kwa hiyo upepo ni kitu muhimu sana kuutunza wakati wa fight. Tuone hapa wanapigana mahesabu. Halidi ameenda, amepeleka Halidi, peleka, ametaka kumchota. Haya, anamweka chini. Vipi pale, ameenda chini. Amekwenda chini, yes. Na kisheria unasema glove au sehemu yote ya mwili ukiondoa miguu ikigusa kwenye canvas, yes, hiyo inakuwa counted kama ni knockdown. Okay. Endapo kama imetokana na ngumi halali, fair blow ama fair punch. Okay. Na kwa mujibu wa mwamuzi pale, kitendo cha kumhesabia, yes, tafsiri yake ni kwamba ameridhisha ile knockdown ilitokana na fair blow ama fair punch. Anakuwa kwenye nafasi nzuri. Alichukuliwa hakufanikiwa kuscore points nyingi sana kwenye fight, kwenye round, lakini knockdown ya round, lockdown ya mwisho ni kama imebalance mashindano haya yanaonekana moja kwa moja mubashara kupitia runinga yako ya Azam Sports. Azam Sports 2, pale pale ulipo nyumbani, kijiweni na hata kokote uliko, basi unatupata mubashara kutoka hapa kitizo na kupewa moyo.
jijini Dar es Salaam. Kwa mara ya kwanza mashindano ya Commercial Games. Unaona kinachoendelea pale. Pamoja katika jukwaa moja. Seka mzuri na watu wanazungumza. Sijui amsikilize nani. Zaidi hasa Amisi atasaidia baadaye mara nyingi kwenye kona. Anatakiwa hawe mtu mmoja ambaye amemchagua amefanya kazi kuzungumza. Kwa sababu wenu wote anazungumza mtu mmoja. Information zikuwa nyingi unamchanganya bondia pia. Hajui achukue kipi. Huyu anaongea hiki, huyu anaongea hiki. Paka sasa ndiona kama Alidi aliwini sana raundi iliyopita. Na first kwake kukusanya zaidi ile knockdown, ile knockdown pia imeongeza kitu kwenye raundi ya pili kwake yeye. Yes. Kwenye upande wa points. Haya, Alidi anapiga mahesabu yake kwa narudi nyuma. Yatamlipa. Na Alidi ukiona anavyocheza ni outboxer. Yes. Kwa maana ni bondia ambaye anachezea kwenye umbali mrefu. Akiweka umbali, akamweka mbali mizani wake. Ameingia kichwa Alidi imemfikia usoni. Anatafutwa tena. Ameingia kwa mpinzani wake kwa sababu haonekani kuwa na reach nzuri. Yes. Lazima atafute fursa ya kuingia ndani. Wakati Alidi yeye ni mrefu kwa hiyo ana nafasi ya kuscore points akiwa mbali. Yes. Ingawa bado sio hiyo tafuta kumuinua kwenye kidevu. Tafutia hapa kati. Ili mtulize. Ainaga mjanja. Hata uwe fiti kama kichaka Musa Saidani lazima ukae. Kidevu ni miongoni mwa maeneo nyeti sana kwenye boxing. Naam. Lazima uyalinde. Yaani uyalinde kwa hali yoyote kwa sababu ngumi kinasa pale nafasi ya ku survive mara nyingi huwa ina depend na ukomavu wa kidevu chako. Ina uhusiano mkubwa sana na ubongo. Viungo vya na ubongo. Yaani kidevu kidevu au taa hii jaw line yote ina uhusiano moja kwa moja na brain. Ukipigwa ngumi nzito lazima brain ishake. Brain ikishake unapata concussion. Unapata concussion unaanguka unaona bondia amelala pale hajitambui. Kwa hiyo kidevu na taa ni maeneo ambayo lazima uyalinde kwa gharama yoyote unapokuwa kwenye ring. Na ndio maana hata kwenye boxing bondia akiwa anajifunza ngumi akiwa anaanza. Ishana hapa ndo zinatokeaga kio hapa. Rusha kidevu chini. Mabondia huwa hapo mtu anapewa uzi. Mkosa ile nzima. Ah, ukitazama hapo mara zote ambazo hawa mabondia wanajaribu kubadilishana ngumi mtu ambaye mara nyingi ananufaika sana ni Muhammad Hassan ambaye yeye ni kesi mrefu kwa hiyo anapopata hiyo fursa ya ku exchange punches amekuwa akinufaika zaidi kuliko mwenzake kwa sababu mwenzake ana advantage ya kuskua akiwa mbali kwa sababu ya urefu ambao yuko nao. Kataa kupenya hiyo imefika. Ah, makosa ile. Kazi ni ngumu. Rasta zimefumuka zote zilizokuwa kuzifunga. Rubber band hakuna. Which is very bad kwake kwa sababu rasta sometimes kama ikishuka kwenye ngozi afika kutana na punch. Ni rahisi kwa bondia kuchanika. Kwa mama nyingi inashauriwa bondia kujifunga rasta zako. Zile pesa zinavyopatikana ni kwa staili hii. Shemeji yetu kaka yetu huyu si mombe ya kutolea. Ehe, imefika usoni. Kikutumia 10,000 sema tu asante. Safi kabisa na ndivyo tunamaliza round ya tatu. Kwa pesa yake. Sasa ndio kama huu. Sababu vijana wote wamekataa. Wanasema hii ni boti ya mwisho. Unaona? Nami ikaenda sudi chini. Ushinda na ujasiri wa kuomba ya kutolea. Tunasonga mbele katika round ya 4. Namna ile. Na ya mwisho. Kajia usoni. Yes, kapishana pale. Ni mkubwa sana. Mmoja kati ya vitu ambavyo wa Azania International. Hazina International School. Hazina International School pamoja na Azam Media na Mashala Security Company Limited wanatuwezesha mubashara kushiriki na kutazama mashindano haya. Seconds Muhammad out of the ring. Round 4, the final round. The final round, final game, final round, final game from PTA year 2021 All Martial Arts Games Tournament. Final round, final game in the history of Tanzania. Naam, kama ingekuwa ni kwenye pambano la ubingwa ungeita ni championship round. Kwa maana round ya mwisho ambayo inakamilisha sasa yule mchakato kwenda kumtafuta bingwa lakini kwa sababu sio fight ya ubingwa ni mshindi tu. Hauwezi kuita ni championship round. Hii ni ya ushindi sio ya ubingwa. Aisha, yes, victory round unaweza kusema hivyo. Yes. Ni round ya mwisho ya kuweza kuwashawishi majaji kwa sababu kama kwa bondia ambaye amescore points nyingi unapokwenda final round
ni fursa ya kwenda kulinda pointi zako, na kama hukuscore pointi nyingi au kama uko nyuma kwenye scorecards, hii ni round ya mwisho ya kuwashawishi au kubadili mawazo ya majaji na pengine kutafuta KO kama uko nyuma kwenye scorecards. Bila shaka. Naam, napenda namna ambavyo Khalid Karama anacheza. Anaingia na pia anaondoka, anapiga anaondoka, anajibu kutembea. Chungulia, anatafuta kwenye kichochoro cha gadi zile. Naam, anaingia, anatoka, anaingia, anatoka. Safi. Yes. Hii imeikwepa. Ehe. Nani hapa mna ambaye yuko tayari kukaa kwa sasa? Na hii ni ishara kwamba hawana kila mmoja ana uhakika kwamba hajakusanya pointi za kutosha. Ndio maana hamna anayemtegea mwenzio anatafutana. Naam, no, ukianza kufanya assessment kuanzia round ya kwanza mpaka sasa hivi, hakukua na bondia ambaye alionekana kuwa dominant zaidi ya mwenzake, kwa hiyo yes, ni fight ambayo kama iko close sana, kwa hiyo ni fursa kwa mabondia wote wawili kwa dakika tatu za mwisho kubadili hali ya scoreboard kule kwenye majaji au scorecard. Kabisa imefika ile shamba. Naam, night nzuri sana kwenye watu wameloa, wanapigana dakika tatu kwenye kila round, lakini angalia kiki wake. Na ni round tatu ambazo kuzitamka ni rahisi sana. Utachagua ukacheze dakika 90 za mpira wa miguu au ukiwa kwenye ringi pale dakika 15 za ngumi. Ah, hatari. Bwana Hamisi hapa anatikisa juu, anatikisa kichwa, anajua shughuli yake. Ukiwa kwenye ringi hapo dakika tatu si mchezo. Ukachague cheza football dakika 90. Hatari. Ama ucheze bora football. Unaweza kumpigia kwa robo, kumtegemea kwa kutegemea kichaka kwenye boxing, kickbox unampigia nani? Ukitegea unakufa. Ukitegea unajikuta kwa kwenye canvas, refa anakuhesabia. Khalid Karama. Naam. Anatafuta namna kwa kujilinda akirudi nyuma. Naam, nimeona muda mwingi kwenye hii round amejaribu ku keep distance zaidi. Amekuwa shambuli sana kama mara ya kwanza. Labda pengine tayari anaamini amejihesabia. Amescore points nyingi sana. Kwa hiyo hapa mtu anaweza kazimu hapa. Yeye peleka tumbo nzuri kumlegeza. Unaona muda mwingi anatembea. Mpiga anatembea na mkimbia mpinzani wake. Yaani kama analinda. Haya. It is done. It is over. It is over the final round. Now final game. Live from Dar es Salaam, Tanzania. PTA Hall. And that's the end of all that we had for the year 2021. Ndio mwisho kabisa. Mashindano ya mwisho, bout ya mwisho na round ya mwisho imekamilika kati ya vijana hawa wawili ambao wamecheza vizuri sana na kuonyesha uwezo wao katika mchezo wa boxing. Baada ya kutambua ni nani ambaye anatufungia kwa ushindi katika All Martial Arts Games, basi moja kwa moja tutaingia katika hatua ya mwisho ya kufunga program zetu zote za All Martial Arts Games competition the year 2021 live from Dar es Salaam, Tanzania. Na tutaingia katika kipindi cha zawadi na kufunga program zote. Tuendelee kuwapongeza sana vijana kwa kazi nzuri waliofanya. Na sasa walioko uwanjani, walioko ulingoni wanaosubiri matokeo si mwingine bali ni Khalid Karama Red Corner na Muhammad Hassan Blue Corner. The final game, final round, final match. Naam, ni wasaa sasa wa majaji kujumuisha zile points zao, kila jaji kutoa kile ambacho amescore kwenye kadi zake na kumpa ring announcer kututangazia nani ambaye alikuwa mbele kwenye scorecards na kumtangaza kama mshindi au kama kulikuwa kuna draw labda sare. Basi ni fursa sasa kwa ring announcer kuweza kututangazia. Yes, bila shaka. Naam, pambano ulikuwa na mvuto wa aina yake. Yes, ilikuwa pambano zuri sana. Mimi nimeenjoy kwa sababu ukitazama ni mabondia wawili ambao sawa kabisa. Tayari matokeo ninayo. Tayari matokeo yako mezani. Nasikiliza. Judge namba moja amescore 38 kwa 37. Judge namba mbili 39 kwa 36. Judge namba tatu 40 kwa 35. Na kwa sababu hiyo mshindi ni kutoka Red Corner, si mwingine bali ni Khalid Karama
he is the winner of the final game, final vote, live from Dar es Salaam PTA 2021 All Martial Arts Games. And that's the end all that we had for the year 2021. Na baada ya hapo, wachezaji wote wa taulu, wachezaji wote wa wushu taulu, tuamie kule ambako tulimaliza kucheza, na wengine wote tayari kujiandaa kwa kupokea medali kwa washindi wetu. Tutaonyesha, tutatangaza utaratibu, na watakaoanza ni wachezaji wa taulu wushu, na baadaye tutaonyesha utaratibu unavyokwenda. Kwa hiyo nawaombeni sana wachezaji wote tuamieni kwenye jukwaa mkono wangu wa kushoto kule ambako tumemaliza kuona mieleka. Hapo ndipo ambapo tutakuwa na jukwaa la kufunga program zetu za mashindano kwa mwaka huu 2021. Yote yamefanyika na yamefanikiwa kwa udhamini mkubwa sana wa Hazina International School, shule bora sana kuwalea watoto, kuwafundisha watoto na kuwaelimisha katika maadili stahiki. Na kama una mtoto wako, tambua shule sahihi kwa ajili yake sio shule nyingine, bali ni Hazania International School. Lakini pia tumekuwa nao Azam Media ambao wametufanikisha katika kuonesha hata vipindi vyote hivi tangu jana mubashara kupitia katika runinga Azam Sports 2.